Naitwa mchungaji Moses Shisia wa Word of Faith Buyofu. Mekarabishwa tena na tena Saturday kuanzia saa 12 hadi saa 1 ya jioni. Mungu akubariki. Namba yangu ya simu kitaka kunipikia tuwasiliane 07 14 50 18 09. Bwana wabariki kwa pamoja nasi. Chiji ulikuwa pamoja nasi last Saturday, tena kwa pamoja nasi kwa hii Saturday.